tunaenda kujifunza kwa habari ya umoja. Hebu sema kwa sauti, umoja. Umoja. Sema tena. Umoja. Sema tena kwa sauti. Umoja. Tunaenda kujifunza kwa habari ya umoja, na tufungue Biblia zetu katika kitabu kile cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 10. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 10. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 10. Biblia inasema, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ikiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Akawa mtii hata mauti ya msalaba, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, na ili kwa jina hilo, kwa jina la Yesu, kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Baba, libariki neno lako. Roho Mtakatifu, tufundishe kwa utukufu wa jina lako. Kila mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa tunaona ni Mtume Paulo akiwa ameandika waraka huu wa kipekee kabisa katika kanisa lililokuwako kule Filipo. Ni Mtume Paulo aliandika waraka huu akiwa analiandikia kanisa la Filipo, kuwapa ujumbe unaohusu habari ya umoja, lakini akitoa mfano wa utendaji kazi wa umoja uliomo ndani ya Yesu Kristo, Roho Mtakatifu na Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumbuka, alipokuwa anaandika waraka huu, alikuwa anauandika akiwa gerezani, amefungwa kwa sababu ya Injili, kwa sababu alikuwa anahubiri Injili na watu walikuwa hawapendi kusikia Injili ya Kristo. Kwa hiyo akakamatwa, akafungwa, yupo gerezani kwa sababu ya Injili. Sio kwamba alifungwa kwa sababu amefanya uhalifu au amevunja sheria ya nchi, hapana. Alifungwa kwa sababu tu anahubiri Injili ya kweli ya Yesu Kristo. Na siku zote kweli huwa haipendwi, uongo unapendeka kuliko ukweli. Kwa sababu gani? Ukweli unapozungumzwa unaweka wazi vitu vyote, hata vile vya sirini. Unaweka bayana tabia za mtu na matendo ya mtu, hata yale ambayo anayaficha. Kwa hiyo watu wengi hawapendi ukweli. Mtu anapohubiri ukweli, baadaye ya kuwa rafiki anageuka kuwa adui. Kwa hiyo Mtume Paulo alikuwa amekamatwa, ametiwa gerezani kwenye mikono ya sheria kwa sababu tu ya kuhubiri ile Injili. Lakini akiwa gerezani hakusahau kulikumbuka kanisa la Kristo lililokuwako Filipo. Akawaambia, ikiwako faraja yoyote, kama watahitaji faraja ya aina yoyote, basi ile faraja itoke kwa Kristo.
asifiwe. Akasema kama yatawekwa mapenzi, basi yale mapenzi yawe ni yale ambayo yanapatikana kwenye kusudi la Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawasihi, akawaambia pamoja na kwamba mimi nipo gerezani, haitakiwi yatokee matabaka, haitakiwi kutokea baraka, haitakiwi kutokea vita na mambo ya kushambuliana ya hapa na pale. Kunatakiwa kuwe na nia hiyo ambayo imo ndani ya Kristo Yesu, na iwe kwenu pia kwa jina la Yesu. Na mimi leo hii, Paulo aliliandikia kanisa la Filipi, lakini leo nazungumza na wewe katika wakati wowote ule. Nataka nikwambie kuna nguvu ya umoja inayoweza kukufanya kuwa na ushindi hata wakati ambao ni wa adha na dhoruba katika maisha yako. Haleluya. Kwa sababu gani? Ajitengae na wenzake utafuta matakwa yake, lakini yule ambaye anakaa katika umoja na mshikamano, ule umoja na mshikamano, Waswahili wakasema umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Kwa hiyo pamoja na kwamba walikuwa wanapitia wakati mgumu, hakuna kitu kizito kwa kanisa kama mtumishi wa Mungu akiwa gerezani kwa sababu eti amehubiri Injili. Sasa hakutaka kuona wanakalia kutafakari hayo maumivu. Akawaambia huu sio wakati wa kutafakari hayo, ni wakati wa kushikamana na kukaa kwenye umoja. Kwani umoja ni nini? Umoja ni hali ya kushikamana na kushirikiana pamoja katika kufanya jambo fulani lenye makusudi fulani. Manake hao watu wameshikamana, wanafanya kwa pamoja. Manake anachofanya huyu ndicho anachofanya huyu. Hao watu ndio tutasema wana umoja. Lakini ikiwa huyu anafanya hivi, huyu yupo kinyume na huyu anayefanya hiki, na yeye anaanzisha cha kwake, pale hakuna umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani kwa kujua nguvu ya kanisa ipo kwenye umoja, nguvu ya Pentekoste ipo kwenye umoja. Nataka nikuonyeshe. Yesu Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste, hakuleta mfarakano, alifanya umoja kuwa na nguvu. Nitakupeleka huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu sio roho wa mafarakano, ni roho wa umoja. Kwa sababu gani? Mwanzilishi wa umoja ni Mungu mwenyewe. Anafanya kazi katika umoja, akishirikiana na Yesu Kristo ambaye ni mwana, akishirikiana na Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi ya utatu. Haleluya, haleluya. Sasa kama ni Mungu anafanya kazi kwa umoja, ndivyo inavyolipasa kanisa la Mungu kufanya makusudi ya Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu kwa umoja. Hebu naomba vijana wa kiume mliopo hapa, hebu msimame. Nataka nikuonyeshe mfano wa umoja. Simama tu, njoo hapa. Sogea tu hapa. Sasa naomba mtu mmoja ambaye anaona ana nguvu kuliko wengine asimame hapa peke yake. Naomba mtu mwingine wa pili anayesema yeye ana nguvu kuliko hawa waliosalia aje hapa. Wengine wote tusogee hivi, aje mwingine mmoja hapa. Haya, anayeona ana nguvu kumliko mwenzake apige hatua, aende hivi au aende hivi. Kati yenu ninyi wawili ni wewe, sawa? Sasa nataka nitoe mfano. Huyu ni mtu aliyeokoka. Sema mtu aliyeokoka. Huyu hasa tuchukulie kwamba huyu ni shetani, wewe sio shetani, ni mfano. Huyu mtu yuko peke yake, anajiona kwamba ana nguvu ya kumshinda shetani akiwa peke yake. Sasa wewe unatoka hivi, unakuja hivi, shetani naye anakutafuta. Hebu mgeukie shetani. Shetani naye mgeukie mtu wako. Sasa huyu si amejitumainia nguvu zake,
amejitenga kwenye umoja na wenzake, yuko peke yake. Ameona kwamba ana uwezo wa kumshinda nani? Shetani. Haya, mshike mkono sasa, tutaona huyu anavuta huku, huyu anavuta. Tumia nguvu zako kabisa. Umeona? Huyu aliyejitenga akaona ana nguvu ya kumshinda shetani. Tayari shetani kamfanyaje? Kamshinda. Kumbe mtu akisema anaweza peke yake hawezi. Tunahitaji umoja. Na shetani kwa sababu anajua kanisa likisimama, yaani anajua wewe ukisimama kwenye umoja hana nguvu juu yako. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine anakuletea vitu vingi vya kujiaminisha na kujiona kwamba unajiweza mwenyewe, utoke kwenye umoja ili akumalize. Sasa mje nikuonyeshe umoja ulivyo. Haya, nyie wote, hebu naomba Moza mkumbatie. Mshike kabisa, yaani simama tu kabisa vizuri. Haya, njoo na wengine wote. Mwingine hivi, mwingine hivi, mwingine hivi. Yaani mzungukeni huyo mtu, mkumbatie. Mhakikishe yupo katikati. Wewe njoo huku nyuma. Wewe njoo huku nyuma. Sasa huu ni umoja. Kanisa tuko pamoja? Amen. Huu ni nini? Umoja. Ni umoja. Wameshikamana. Hebu fanyeni kama mnakuja huku kwangu. Si unaona wamekuja wote, hamna aliyebaki. Manake wanachokifanya wanakifanya pamoja, wana ushirikiano. Nikiwaambia hivi walivyo, kama hawajaachiana mikono, nikiwaambia nendeni kule nje, wataenda hivyo hivyo. Nikiwaambia rudini, watarudi hivyo hivyo. Sasa shetani kafanye kazi hapa, kamchukue huyo mtu hapa. Hebu mpigie Yesu makofi kama unaielewa hii. Haleluya! Ndivyo ilivyo kanisa linapokuwa kwenye umoja, likiwa na ushirika, likashikamana kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya mambo ya kimungu, shetani hana nguvu. Kanisa linawezwa kwa sababu gani? Hakuna umoja. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, moja ya kitu ambacho kinakitesi, yani moja ya kitu ambacho shetani anatumia kulitesa kanisa ni kulifanya kanisa kuwa na ubinafsi. Hebu sema ubinafsi. Kanisa likikosa umoja linakuwa na ubinafsi. Linapokuwa na ubinafsi, tayari limejiweka kwenye mtego wa mwindaji. Hebu tusome kitabu cha Warumi 12 mstari wa 10. Warumi 12 mstari wa 10. Kwa sababu ya kuokoa muda naomba nitasoma Warumi 12 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Kitendo cha kuwatanguliza wengine ni kitendo kinachoonyesha kwamba hakuna ubinafsi. Kumbuka nilizungumzia point ya nini? Ya ubinafsi. Kwa hiyo shetani anaondoa hali ya kanisa kuwatanguliza wengine. Ndio maana hapa wakati tunaomba, Roho Mungu ananielekeza ombea, kuna watu 1 2 3. Nilikuwa nawaambia kanisa omba. Mpaka anasema tunajua kweli kubeba shida ya mtu mwingine. Maana yake ni nini? Unagundua kwamba kanisa limekaa kwenye ubinafsi. Ili kanisa lisiwe na ubinafsi ni pale litakapoanza kuoperate katika hali ya kuwatanguliza wengine. Unawaona wengine ni wa thamani kuliko wewe. Unawaona wengine ni wazuri kuliko wewe. Unawaona wengine ni wa thamani kuliko wewe.
hivyo umeiua roho ya ubinafsi. Na kati ya pepo kubwa, kati ya pepo linalotesa kanisa, linalonyanyasa upentekoste, shetani anawaachia wapentekoste wanene kwa lugha. Shetani anawaachia wapentekoste wabaki na ibada zao, lakini amewafanya kuwa wabinafsi. Hii nitaisema kwa nguvu, kwa sababu Roho Mungu alinifundisha, na amenifundisha nikatembea naye masafa. Ukitaka kujua kanisa la Kipentekoste ya kwamba limeharibikiwa, angalia vile linavyoshambuliana wenyewe kwa wenyewe. Utasema kuna umoja hapa. Mchungaji huyu wa Kipentekoste anaona vibaya kuona mwingine kabarikiwa. Kwa nini yeye? Kila kitu, yaani kila mtu anatamani kila kitu kizuri kije kwake tu, kisiende kwa mwingine. Mwingine kapata kizuri, badala ya kumtukuza Mungu ya kwamba Mungu ametenda, wanaingia kwenye vita, competition, wao kwa wao, wanaanza kufanya mashindano. Gari aliyenunua yule ni ya shilingi ngapi? Ya shilingi kadhaa. Mimi nataka kununua ya hivi. Wamejenga jengo la shilingi ngapi? La hivi. Limekaaje? Mtindo gani? Ramani gani? Hivi. Sisi tunafanya hivi. Mashindano ya vitu ambavyo Kristo alipokuja hakuja kuleta kitu cha namna hiyo. Alikuja kuleta umoja, watu wafanye kazi katika umoja kama Mungu mbinguni anapofanya kazi katika umoja. Sio kuja kuanza kutengeneza uadui kati ya Mpentekoste na Mpentekoste huyu, kati ya mchungaji huyu na mchungaji huyu, kati ya askofu huyu na askofu huyu. Hapana, Mungu alileta adui ambaye tunaye ni mmoja. Hakunaga adui mtu, adui ni shetani. Lakini leo hii Mungu amepofusha watu kwa sababu kuna umoja ndani yao. Tumeanza kuonana sisi wenyewe watu, huyu ni adui yangu. Unaona mtu wanasali kanisa moja, wanaumega mkate pamoja, lakini hawapendani, hawasalimiani. Pendo la undugu na lisiwe la unafiki. Lichukieni lililo ovu, lishikeni lililo jema. Ndio maana leo hii tunazalisha watu makanisani. Ukimwona ananuna, anahama kanisa. Lakini Roho Mungu akaniambia hivi, ni kweli makanisa yapo mengi kama wanavyosema. Maana ukimwona leo hii mtu anakuambia wewe mkali mno, umezidi mno, makanisa yako mengi, na amia sehemu fulani. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, ni kweli makanisa yako mengi sawa, lakini mbingu iko moja. Mbingu haziko nyingi, na kanuni ya kuingia mbinguni ni ile ile. Kama uligoma kurekebishika hapa, hata uondoke katika hali hiyo hiyo, hata kule utagoma, na wakati parapanda itakapolia utaachwa. Tusaidie. Sasa hivi kila mtu kimgusa, makanisa yako mengi. Mchungaji sio huyu tu, ni wengi sawa, lakini mbingu ni hii moja, na Mungu ni huyu moja, na Roho Mtakatifu ni huyu moja, na Yesu ni huyu moja. Hata kama watu wapo wanaojiita Yesu duniani, wao ni Yesu, na wakienda msalabani kusulubiwa watakufa mazima. Ila Yesu aliyekufa akafufuka, akishinda kifo na mauti, akamwadabisha shetani, ni huyu moja. Roho Mtakatifu ni huyu moja. Sasa inakuwaje watoto wa baba mmoja, waliobatizwa katika ubatizo mmoja, wanaonena kwa lugha moja, kunakuwa na ubinafsi? Kanisa hili wanawashambulia wale. Hivyo hivyo waimbaji wa hapa wakipendeza, wale wa pale wakapendeza zaidi, wakaimba vizuri kuliko wao, hawa wa hapa wanaanza kuwapiga vita. Hivi mnanielewa? Unagundua nini? Ubinafsi. Kwa hiyo kila kitu wakitaka wavae vizuri wao, waimbe vizuri wao, ikitokea mwingine kahubiri vizuri wanapazika, naanza kubambikiziwa. Umefanikiwa Freemason, umepata kibali, yule njia zake zitakuwa sio sawa, yule hatakuwa ni wakala. Je, hiyo ndio kazi tulioitiwa? Pale ile madhabahu pale haina Mungu, ndio wamekalia hayo. Shetani linazidi kuingia, na leo hii limeshaingia mpaka
sana, imepita mpaka chumbani. Shetani anafanya kazi. Wao wameacha kazi zao, nafasi zao za kusimamia, wamemwachia shetani uhuru. Kwani aliyekwambia umepewa wito wa kukimbizana na manabii wa uongo, wakati Biblia inasema siku za mwisho watatokea manabii wa uongo? Hata nabii wa uongo sababu alitabiriwa kwenye Biblia kwamba wakati wa mwisho watatokea, watawadanganya wengi. Sasa wakati wanadanganya, wewe simamia kweli, fanya eneo lako. Ukiona mtu anakushambulia, wewe achana naye, wewe fanya business yako. Mind your own business. Jali biashara yako. Unapigwa vita kwenye ndoa, jali ndoa yako. Wajibu wako kwenye ndoa ni upi? Shetani ili afanikishe ajenda yake huwa anaharibu umoja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 24 na wa 33. Wa 24 na wa 33 naomba nitasoma. Mtu asitafute faida yake mwenyewe bali ya wenzake. Unaelewa vizuri? Mtu, hii sasa tunapambana na roho ya nini? Ubinafsi. Kwa sababu ubinafsi unakwambia kwamba wewe haujafanya hivi, wewe haujafanya hivi, wewe ndio uko hivi. Kwa waliofanya vizuri ni wewe, kwa waliokosa ni wewe, kwa wanaostahili kuhurumiwa ni wewe, kwa wanaona nini wewe, kwa nini wewe. Yaani ni wewe tu. Yaani ubinafsi haunaga nafasi ya kuangalia mwingine. Sasa mtu ambaye ana umoja ni mtu asiyetafuta faida yake mwenyewe bali ya wenzake. Tunapokuwepo mahali hapa, umepewa kipawa, umepewa huduma fulani na karama fulani, hauitumii kwa faida yako, kwa ajili ya faida ya ufalme wa Mungu. Unaangalia mbingu inanufaika nini katika huduma yako? Mbingu inafaidika nini? Kwa mfano mimi navuja jasho hapa, naangalia mbingu inafaidi nini? Mbingu inapata nini? Mbingu inaongezeka nini? Sio mimi napata nini, mimi naongezeka nini, mimi nafaidika nini. No! Umoja. Palipo na umoja, palipo na mshikamano, hakuna ubinafsi. Amen. Ni watu wanaoangalia faida ya watu wengi. Na mmoja ya watu ambao tunatakiwa kuangalia faida kwake ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mstari wa 33. Anasema hivi, vile vile kama mimi niwapendavyo watu wote katika mambo yote, nisitake faida yangu mwenyewe, ila faida yao walio wengi wapate kuokolewa. Wokovu wako wewe, mtu uliyeokolewa kwa gharama ya damu ya Yesu Kristo, unatumiaje wokovu wako kama faida kwa watu wengine ambao hawajaokolewa ili waokolewe? Ukitaka kuona huyu mtu anautumia wokovu wake kwa faida, tunaposema tunaenda kushuhudia, anaonekana. Maana anataka wokovu wake uwe faida kwa wengine. Tunaposema tunaenda kuhubiri mtaani, anajitokeza. Hata kama yeye hajapangwa kuhubiri, anahubiri mwingine, lakini wewe uwepo wako pia ni injili tosha, kwa sababu kuna watu wanaokufahamu. Wale wanaokufahamu wanapokuona na wewe upo pale unamfurahia Yesu. Yesu ni mzuri, mwambie asante. Unafurahia Yesu ni mzuri na wewe unasema asante Yesu. Wale watu tayari unawahubiria, unautumia wokovu wako kuwa faida kwa wengine. Amen. Amina. Sasa nikawa naulizwa swali na mtumishi wa Mungu mmoja usiku, akanipigia simu, anasoma Biblia, akakutana na vitu akawa ananiuliza. Nikamwambia hivi, yaani unatumia kwa faida kwa ajili ya watu wengine. Yaani unakuwa tayari. Haleluya. Unakuwa tayari kwa ajili ya watu wengine. Unafurahia kuona mwingine ameipata neema ambayo wewe umeipata. Unapotoka nyumbani unavaa mavazi yako, unatembea mtaani, unasema mimi nimeokoka.
unapotumia wokovu wako kama faida, utafanya vitu ambavyo wengine watajifunza mfano mzuri kutoka kwako. Haleluya. Amen. Ngoja nikwambie, wakati wa Matendo ya Mitume, ile siku ya Pentekoste, baada ya Roho Mtakatifu kushuka, kuna nini kilitokea? Twende kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4. Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 32 na 35. Kama unadhani haya ninayokuambia nakwambia tu wewe, yalikuwepo kwa ajili yetu. Twende pamoja unifuatilie vizuri, tusome na watu ambao wanafuatilia kwenye Biblia yako. Biblia inasema hivi: na jamii ya watu walioamini. Jamii ya watu waliofanyaje? Walioamini. Jamani, jamii ya watu waliofanyaje? Walioamini. Mimi na wewe tumeamini au hatujaamini? Tumeamini. Aha, kumbe tunazungumziwa sisi Aha, twende. Anasema hivi: na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja. Walikuwa na mioyo mingapi? Mmoja. Walikuwa na mioyo minne? Mmoja. Na roho moja. Wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Sema vitu vyote shirika. Vitu vyote shirika. Walikuwa na vitu vyote shirika. Wala hakuna aliyesema hiki ni cha kwangu mwenyewe. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza. Walifanyaje? Waliviuza. Wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Haya yalikuwa ni matokeo ya ujio wa Roho Mtakatifu. Baada ya kuwa wamepokea Roho Mtakatifu ile siku ya Pentekoste, walipompokea Roho Mtakatifu, ndani yao ukaumbika umoja na hali ya kuangalia shida ya watu wengine kuliko shida ya mtu. Yaani naangalia shida ya mtu mwingine kuliko shida zangu. Na hapo ndo utamjua mlokole aliyeokoka, utamjua Pentekoste halisi. Kwa sababu Pentekoste sio binafsi. Wakukaa unaangalia, mimi niko sawa, huyu hayuko sawa. Mimi nimekamilika, huyu amepelea wapi? Wewe kwa sababu umekamilika, kazi yako Pentekoste ni kupeleka ukamilifu kwa wale ambao hawajakamilika. Amen. Sisi mbele za Mungu tunahesabika wote kwa utambulisho wa jina moja. Iwe ni askofu, iwe ni mchungaji mkubwa, mdogo, mnene, mwembamba, sijui na kitambi kikubwa au una kabisa. Sisi ni wana wa Mungu kwa kuwa wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu. Ndio wale wanaoyatenda mapenzi ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. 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 Askofu, mchungaji, pastor, nani? Mtu aliyempokea Yesu akaokoka, akakubali kuacha dhambi. Sisi ni wana wa Mungu. Mungu akiangalia huku anaona watoto wake wapo mbele zake. Aangalii kwamba huyu ana hela, huyu hana. Sasa hivyo vigezo vinatokea wapi? Hivyo vigezo vinatokea kanisani. Vinatokea kwa sababu hakuna umoja. Na palipo ambapo hapana umoja, Roho wa Mungu yupo katikati yao. Maana Roho wa Mungu hafanyi kazi penye mafarakano, kwa sababu yeye amezoea hata kule mbinguni wanafanya kazi katika umoja. Sasa moja ya kitu tukitaka kujua kwako Roho Mtakatifu yupo, weka mbali kunena kwa lugha. Tunaangalia unakaa kwenye umoja.
Wenzako tunaposema tunaenda kufanya 1 na 2 3, wewe upo. Wenzako tunasema wiki hii tunafunga kazi zetu, tunafunga biashara zetu, tupo kwa ajili ya ibada, wewe upo. Tunasema okay, wiki hii tunaahirisha kazi zetu, tunafunga na nyumba zetu, tunahamia kanisani, tutakuwepo kwa ajili ya maombi, wewe upo. Kwa sababu Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya kuja tu kukuuliza na kunena basi, ni mwasisi wa umoja. Sasa ili shetani akuweze, ni pale ambapo wenzako unaona kabisa katika umoja wanaenda hivi, wewe unaenda hivi. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Leo hii kanisa la Kipentekoste hawana ile roho ya kusema kwamba hivi, nichukue shida ya huyu, nichukue uhitaji wa huyu uwe kama uhitaji wangu. Mungu atusaidie. Roho ya ubinafsi iondoke. Tunahitaji umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa hawa watu waliuza vitu vyao wakaleta miguuni pa mitume ili wagawie wahitaji. Sasa kuna mtu mmoja alijitenga na mke wake, wao tu hawa, kwenye sura hii ya 5 Matendo ya Mitume. Kamoja sivini, kamoja ni Kaanania, kengine ni kamwanamke. Kaanania kalikuwa ni kamume, Kaanania Kasafira kalikuwa ni kamuke. Mke na mume wakaamua kujitenga kwenye huo umoja. Madhara ya kujitenga ni mauti. Madhara makubwa ya kujitenga ni mauti ya kiroho hata ya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa wakasema hawa wanauza vitu wanaleta kwenye miguu ya mitume ili wagawe watu wengine. Sawa. Ngoja na sisi sasa tuende. Wakaenda kwa Petro. Wakati huo ndo Petro alikuwa ndo mchungaji wa hilo kanisa wa huo uamsho wa Pentekoste. Kwa sababu ndio Yesu aliyemsema kwamba hakika wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na wao Anania na Safira, mtu na mume wake, wakaenda kwa Petro, wakamwambia Petro, hata na sisi tuna kiwanja na tutakiuza na tutaleta, Bwana ametuambia. Petro akasema hamna shida. Unajua wakati mwingine kuna watu mnasema vitu, unajua unazungumza na mchungaji, unadhani anayesikiliza saa hiyo ni mchungaji. Mchungaji ni mwakilishi. Pale unazungumza na Mungu, mbingu inasikia mtumishi. Haleluya. Amen. Mchungaji ni mwakilishi tu, hata kuchapa kofi wala hata kuadhibisha chochote, lakini Mungu. Sasa hawa wakaenda wakauza shamba lao. Walipouza wakaficha sehemu ya thamani ya hilo shamba kwa siri. Wakapiga buyu watu hawa, mtu na mke wake. Mtumishi wa Mungu ana Roho Mtakatifu, kashajua dhamani kwamba washikaji wamempiga Mungu ganji. Petro kashajulishwa na Roho Mtakatifu. Jamani, hakuomba wala maombi ya nini wala nini. Yeye alimwambia tu Anania. Haukumwambia uongo mwanadamu. Uongo huu umeumwambia Roho Mtakatifu. Ile tu anamalizia Roho Mtakatifu, Anania akaanguka akafa. Kuna watu ingawaje walikuwa wanafanya kitu ambacho sio kizuri, lakini walionyesha mfano wa kufaulu katika eneo la umoja. Waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli, wale watu walikuwa na umoja na walikuwa na bidii, wakapatana kwa jambo hili. Hakuna aliyekuwa anamhamasisha mwingine, kila mtu alijituma, maana kila mtu macho yake anawasha yakamuone Mungu mbinguni. Sasa sijui walikuwa pale walipokuwa wanajenga hapa na geti la kuingilia mbinguni, mimi sijui. Hata Mungu alipochungulia akaona yanakuja majamaa yamefaulu tena yana speed, haya majamaa yakafanikisha jambo lao, akaamua kuyatawanisha lugha. Ndicho shetani huwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Akiona kabisa hawa watu jinsi walivyo na mshikamano, walivyo na bidii, wakisema kuomba wanaingia kuomba wote. Vijana wanaomba, wamama wanaomba, wababa wanaomba, watoto wanaomba. Hawa watu kuna kitu watapenya, watatoboa, anavuruga.